what's up, niggas and niggas? It is your boy, Cas Money, why the Murumino? Yo! MC Injas from Rumen in the building. And welcome to your favorite show, Ask the Comedian. And today, I went around asking these comedians what it is they think this specific statement meant. Nini and Reni Gumeza Mate, Sisi, Tukikula Nyama. Mezeni mati sisi tukula nyama, si ndio? Proceed to engage your salivary glands as you salivate, as we masticate the myotomes and the myofibrils of the avian members, the tibia and fibula of the herbivorous animals. Sawa. Jumia la sielewi nini kwa nasema. Hata si githeri, hata si githeri, usimeze githeri. Hata usimeze maboni, mtu anakuambia umeze ma mati. Ulipata aje hiyo nyama? Mwenye kuna ina mingi sa nyama. Kuna nama nama na kuna nama. Si tunakula nama. Nama yenyewe. Yu endeleni kula kumeza mate. Si tunakula nama. Aya. Unaweza kuwa ulipia mutu ya nyama. Lakini ujuu ulipia mutu. So unakula tuna kitu ya kuipa. Ukulange vizuri. Hata kama watu wataimezea mate. Ukulanga vizuri, unakulanga tu kishuku, kuna watu wanafanya investigation ya hiyo. Wananifuatilia, wananifuatilia. Umeiona mtu umekaa mahali, mtu hapo kando anakula nyama ama hata chips, ama kuku. Alafu akitafuna tu anakuambia meza. Unajua hapo sasa ina confusing. Hapo hata usipokuwa careful, utakuta umemeza ulimi. Sasa eti uende sasa eti unaenda kurundishwa ulimi sana ni pia mpaka ifungiliwe tena sasa. Hiyo sentence ni very dangerous by the way. Yeah. Unaona ngani kama ni wewe unameza. Hapo unasikia tu imeenda sasa hapo mpaka uende sasa ivutwe mpaka ifungwe hapo sasa. Ukiendelea kufanya hii biashara ya nyama unafanya mpaka wa majamaa wa photographer wanakutafuta wanakupiga shot ngapi? Shot 3. Bila mchezo. Sasa inaongea kama Bernard Nyango Bondi, siongei kama Tulu Tulu. Napenda president wetu Uhuru Kenyatta sana. Na napenda baba pia. Lakini jamii ni kuambia tu baba kwa matanga. Atiendelea kumeza mati. Kutubrek the matter as was, anambia mali kuna nyama. Kwa Masai mali kuna nyama, baba linyimwa nyama. Ataendelea kumeza mati watu wao wakikula nyama. Mjuki tulifanya baba kaenda kosea wakajinunulia nyama yake. Wajasi kila mtu anakula nyama kwa hiyo serikali. Kuna watu pia wako kwa serikali lakini wanakula matumbo. Hiyo watu si madharau bwana. Hiyo ni bombshell. Mtu ukimwambia waje sisi tukule wewe umeze, muambie ile kitu atameza. Wewe utaweza kumeza aje mate? Mate ni kitu hata kwa digestive system yezi ingia bwana. Utanyamba nini ukimeza mate? Eh? Utanyamba. Ndugu bwana, tuheshimiane bwana. Unajua by the afadhali kumeza jumeza mate uko nayo utakuwa na mate au through hata sasa niko na mate nimebeza. Jumba utaipata wapi nyama na mate endelee kumeza mate. By the hiyo kitu ni madem. Unajua vile ukiona demba mipita unamwangalia unameza mate, hiyo ni nyama imepita hivi mate huko. Na pia nyama uweze kula peke yake. Sema ukule kwa kufinyanga ushuma ubusuma yani haukali unameka unafinyanga unatengeneza escarpment hapo katikati unachota isupu unarusha kwa sofa kasi. Yani mambo ya poma ya kukura nyama na kupatia umbwa nyama na sisi ma watchman tunakula sukuma imekuja mpaka masa kuwa papri. Wacha niwaambie kabisa. I'm so anointed. Yana imekasirika. Leo na milio dhiabo kwa TV akiambia watu nyama. Alafu anasema NYS nyama. Eurobond nyama. Akanikumbusha tukisema nyama. Mmoja tumeendaga karatina huko kwa shujuo fulani tukasema hiyo kitu ya nyama. Nyama. Ya ng'ombe 200. Ya buzi 150. Ya punda bure. Like, have you ever gone to a restaurant and you don't have money? Yeah? Somebody there is kula nyama. Yeah? And it's so tasty. Paka unamuongezea chumvi. Cheki, hey! Wacha ni kuongezea chumvi, bana. Hey! Hii kitu ni tamu.
Ah, hiki tu ditavu. Kuna skandali natoka gaivu unaona hii ni nyama. Kuna skandali natoka gaivu unaona hii ni viazi. Nasikia form ni ya kumeza mate wata kula nyama. Izo nza ovyo hizo. Ile kubeba watu wana. Toka mate sisi tuchinje hiyo ngombe. Tunye ngombe mzima mzima. Alafu tuambe sisi tuka 18, nyingi kula nyama, sisi tunameza mate. Cut the story. Buda, kuna kitu kingine tena? Ama pia wewe ushata form ya kumeza mate na kunini? Eh? Jiulize kwanza. Nyama gani hapa? Kwa sababu kuna nyama ya kukula. Kukula na mdomo na kuna kukula kwa maasho. So mimi niko kwa kukula. Mkiambiwa mkule nyama na kula nyama mkimeza mate, tazameni hata sisi tunakula na maasho, tunakula nyama. Nyama ni nyama. Ni vile inatembea. Ni vile hii haiwezi chijua, hii inachijua. Okay, kuku itachijua. Hii nyama tunaona ya kukula kwa maasho haijigawi. Umeniketa. Ni vile hii jakarago imekaragwa. Dadadadi kukula. Don't get me wrong. Tukule nyama choma. Aha. So, tuliambiwa tunafaa tukule tukule nyama sijui watu wakimeza mate. Oh, Jongo alifurahia sana after that statement. Anasema, "Oh, nataka nyama. Oh, mninunulie nyama. Nataka." Ambe Aisha, "Sio suli kazi wa nyama. Oh, mnisiagie. Lazima nikule." Sioni mbona unyime mtu nyama? At least hata unaweza mpea hata kama ni supu. Unaweza nyima mtu nyama, kumbe ni yeye mwenye ng'ombe. Na ni wewe utaumia juu hiyo nyama atakuja aichukue. Ati wa sisi tunakula nyama alafu wao wanameza mate. Kwanza mimi natafuta hiyo red inajiita sisi. Ndio tuende niji hapo ndani tuanze kula hizo nyama. Juu mimi najua kumeza mate venye ni mbaya. Lakini uzuri wa mtu kama pienta na kimeza mate kula nyama. Hiyo nyama huwezi maliza kabla ageuze serikali akue ni yeye sasa anakula. Wewe ndo unameza. Issue si lazima umuone akifanya hizo vitu juu kitu atakufanyia ni kitu unashtukia tu umepiwa kama radi sani imepitwa nayo kila kitu imeenda juu huwezi tu kula nyama hapa nikikodolea macho na mimi na meza mate kwani wewe huwezi meza mate mimi nikikula nyama na hiyo nyama kwenda huko pia lakini pia usimeze tu mate watu wakikula nyama kuna vitu zingine mingi sana unaweza do for example watu kula nyama unaweza ingia Facebook. Watu wakula nyama unaweza ingia Twitter. Unaweza nusa harufu. Kuna mzee wa kwetu. Unajua kwetu kama wanaume sisi kama wanaume tunakulanga nyama tukiwa pamoja. Tunakulanga hivi kama sisi ni wanaume tunazunguka hivi tunakula nyama pamoja. Unapata? Sasa huyu mzee anakuanga mchoyo. Hakuna siku hata moja nyama yake isai kulwa. Lakini yeye ndio wa kwanza kukuja kukula nyama za watu. Kuna siku kuna siku alitukuta hapo tunakula nyama, tunakula tu nyama, tunakula nyama. Akakuja, akuwa ameambiwa. Yani yeye venye alichanganyikiwa hivi ndio ujue urafi ni kitu mbaya. Aliona tu nyama, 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 akatusalimia, awalitea nyama. Unaita watu nyama, alituita nyama, na akaendelea. The following week, tulikula ng'ombe yake, si alitunyuma. Si tulikula. Nyama si tulikula. Unaita aje wazee nyama. Tulikula moja moja bwana, intense. What are you talking about? Mpaka tukamewa. Nyama vunga, what are you telling me? Manyage, how's that easy? Manyage, how's that easy?